Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe, msubscribe na bonyeza alama ya kengele ili uanze kupata habari na matukio mengi haswa yote ambayo ya kimichezo na kiburudani kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo kuna mchezo mkubwa sana kati ya timu ya Baroka ambao wanawakaribisha timu ya PS Galaxy, moja kati ya mchezo wa ligi kuu nchini South Africa ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 12 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki, na mchezo ambao takriban watu wengi sana watatazama wakiwa majumbani kutokana tu na janga la corona ambalo mpaka sasa hivi limezunguka dunia nzima au limeenea dunia nzima. Kwa kwako ambaye unasubiria kutazama huu mchezo na upo walakin kabisa kutaka kufahamu, kupata kuutazama mwanzo mwisho, mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe basi subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi sana haswa ya kimichezo na kiburudani kuelekea katika mchezo huu ambao timu ya TS Galaxy watakutana na timu ya Baroka.